artiste balikuwa wananiongea vibaya champagne spati show wewe unaonekana hapo kwa tutia fujo unajitapa mimi njo kidumu mimi njo kidumu mimi njo kidumu sasa si ni kama wanamcheka ni kama wanakucheka Fizo alinia Fizo Aisha bisema yeye peke aliniambia na mkifuata mfuate muulize. Aone kama muziki nakufa iko nakufa. Ndio vile niliona kule sasa hapa juzi kule ku beach. Pale kani ku old beach. Ndio vile niliona juzi. Fizo ni underground. Kidumu ni underground. Nilimchana mimi siogopaki. Ni muziki niliwazia tunaambiana kweli. Bale babraza nabo ni underground. Champagne inaonekana bilaonekana fisi shavu iko na hasira sana. Sasa champagne turudie kwenye point. Hivi unahisi kwamba hii vita ambayo umeianzisha au umeshaianzisha tayari. Umeanza kupiga debe sana. Baba watakusikia utaiweza mwenyewe. Isaac TV. Mushikire Mr. Champagne to musanze muri salon ariko aramusiga pedicure manicure niko bavita ara sinzi hari papa pedicure ni nini manicure ni nini mama manicure Igo anipiga hapa inawasha ajabu. Pedicure manicure. Mama hii hapa inaitwa pedicure au manicure? Manicure ni nini pedicure? Manicure ni kutengeneza makucha. Na pedicure ni hivyo hivyo. Makucha ya miguu na makucha ya mikono. C'est pedicure manicure pour les hommes. Et pour les hommes, ah bon, ni kwa nisijaona. Sasa papa na utaenda pedicure manicure pour les hommes. Mina peda ba nifanyie njoo sio ya vyote. Maiko na kukisa sio ya vyote na vulana manguo. Bana umai fasi yote, fasi yote koko tu nywele bana kanda kataka bien sana. Na massage una kwa. Pedicure manicure. Okay, Mr. Champagne. Tuendele sasa mazungumzo yetu. Okay. Au tuanze kabisa ili watu waelewe vizuri vizuri. Mr. Champagne ni msanii ambaye siku hizi anafanya kazi vizuri. Biko inaonekana tu bien. Ariko Mr. Champagne. Unakutana msitu tuvuga ni Kirundi. Mbe tuvuga ni Kirundi vangi tubivangevange bizogenda neza cyane. Okay. Mr. Champagne urikura gwana na ba DJ sana, urikura shikona na ba DJ. Why? Zera shite kure cyane Mr. Champagne mutabidi baramwitwarira mpaka muri ya Mikal de Musicien baraguhamagaza, ndibuka twari kuza ariko twari kwafatiriwe. Ikibazo cyari gihari ni giki Mr. Champagne wari watumiwe na Mikal bari bakwitwariye kubereke. Jewe Mr. Champagne ni murundi ndakunda imuziki wacu. Imuziki wacu irakomeye cyane. Nice. Tufise ama instruments irakomeye cyane. Nice. Tufise aba producteur bakakomeye cyane. Nice. Tufise abaririnje barakomeye cyane. Nice. Kuberiki aba DJ si abakunda abo si abapendi piga muziki yetu. Au me uwa mejitahidi. Biriko biraza, biriko biraza en tout cas, c'est bien. Nakuya pole pole. Nakuya papa anabisikia kabisa. Ba DJ apende kupiga muziki ya Burundi. Apende piga Johnny abapende nitengeneze mzuri mama eh. Johnny ni wa DJ abapende piga muziki ya kunyumba. Kwa nini? Why? Lakini baadhi ya wa DJ wanasema Mr. Champagne unaovukia mipaka, unafika mpaka mbali kakaangu, yani unajua hii tatizo ya DJ ni tatizo ya toka zamani nani Isaac. Hii tatizo ni ya toka zamani. Unajua Faria zeshawahi kuongea hiki kitu sana. Sawa. Kidumu memema isha ongea sana juu ya hiki kitu. Lakini ba DJ mpaka leo wasikia yake. Ba DJ mupige muziki ya kunyumba, muache complex. Wanasema hivi, sawa? Jisikie fieri na kitu cha kwenu. Jisikie fieri na kitu chako. Usipendi mwingine ukose kujipenda wewe mwenyewe. Wewe DJ mwako unapiga muziki huko Burundi. Lakini unajisikia kaka kupiga muziki ya Tanzania. Unajisikia kaka kupiga muziki ya Nigeria. Washinda piga muziki yenu. Kitu kinda sema hivi. Tuko tunajua kama muziki ni kama football. Football, hauwezi ukapenda ekipe nasionali ya Tanzania ukoshe penda Indamba. Indamba iko na sana ekipe nasionali ya Tanzania. Wewe uliko unashabikia ekipe nasionali ya Tanzania ukoshe tabikia Indamba. Hauko Burundi. Ni kama muziki. Aya una support unapatia poa muziki ya nje unashinda kupatia poa muziki yenu. Sawa. Champagne hapo kwanza twende kwa taratibu. Walipokushtaki kwa Mikali, ni nani alikushtaki? Walikushtaki kisa nini? Nani? Okay. Nilisikia tu kwa Mikali de Musicien ananipigia simu. Baaniambia Mr. Champagne kuja. Tunasikia unalalamika sana kuhusu ma DJ. Nikasema okay sawa, ina tatizo mimi nakuja. Nikaenda tukaonana na president Mikali de Musicien. Akaniambia unaweza kutuambia tatizo yako ni nini kuhusu ma DJ. Mimi ngambia tatizo yangu ni hiyo, nitendele kichanua mama eh. Mandevu tengeneze baba na bafana bangu wanapenda mandevu sana sana banamuki. Eh, unataka mandevu yako. Tengeneze mama eh. Na unasikia.
Mr. Champagne, kuna wakati watu wanajiuliza huyu jamani comedian au ni inakuwa vipi Champagne? Unaishi kuishi na watu ifoko na wafurahisha, unabachekesha, hapana kusirikisha watu. Ni lazima watu wafurahi, wacheke, inakuwa ni bien. Unajua una mchumba Champagne? Ngali single? Sijapata mchumba. Nipitina nani na labelo mama. Mm. Unapata nini? Sijakuwa na mchumba bado. Yeah. Unasikia sasa? Unaona ukipata mchumba hii si shughuli itaendelea kweli? Tuendelea kuja wanakushikashika kwa sababu atakuwa analeta shida. Asa kwa na mke, kofi umwe hivi siku mali kuyao mwakia sindikiza bwanake. Hataki ya madada wa mugusi. Mwanaume kana kupenda na kupenda. Nasikia, na kuna kwa mwanamke anaweza kukugusa na usisikii santima. Mpaka ule lulu wako anakugusa nyo unasikia, unasikia unatetemeka. Nasikia na tetemeka, iko sawa ni kuugokie. Tuikale pale. Sawa. Umeshamaliza, bado hujamaliza kutema utamu. La belo. Champagne. Na la belo. Ye baba. Na belo mama. Sasa hizi fresheri zote. Unatoa fulani ya kofi yako? Yeah. Champagne usiniangushe. Naua vitu vyote. Okay. Mzee baba, tusaidie nafasi kidogo tuzungumze na bwana. Sasa kidogo lakini ungetoa hiyo kofi ya bwana ukone vizuri, eh. Wewe umesema au fanya hivyo. Hey baba, cheche bele. Mr. Champagne. Nice. Unasikia sasa Isaac? Bakaniita kwa Amical de Musicien. President Amical de Musicien kaniambia ke tunasikia malalamiko yako kuhusu ma DJ. Hii kitu ni kitu tuko tunapiganisha tuone kitu tema. Inasemewa kila siku kwa de Musicien bangeniita. Singefanya hizo video na samwa kama leo ba DJ yabaongelee kuhusu hicho kitu. C'est très important. Miziki ni kupambana nayo. Tuangalie sisi tutaitosha hapa ifike nje zaidi. Tupende vya kwetu. Baktiste biko anatumika bien. Basati biko atoa muziki za mzuri. Natasha alimba na Fali. Ni makolabo hizo za kubwa. Nani Fariaze alitoka atoa muziki za bien. Sawa. Banani Babi Fesi. Tuko Baktiste bengi tunatumika. Mimi nitoa chanson inaitwa I Love You. Ilingia mtop 10 mpaka Nigeria ikafika mpaka kule Kenya kote. Ni chanson za bien. Pourquoi qu'on a fait ukiingia makabaria utasikia muziki ya Burundi. Unaingia mbwati na baksi unatoka usikii muziki ya inchi. Wanaofinya ni madiji. Mimi walaumu sana. Badije, cyber journalist mko mnatumika sana. Ukiingia kumnani, ukiingia kwa social media hii mbendani media online, unaona kama mko unaongelea ni muziki ya Burundi. Ukifuata magadio ni muziki ya Burundi. Sasa batu sasa benye banaenda kumabwati na makabare. Eske biko nasikia muziki ya Burundi? Abasikii muziki ya Burundi, banasikia muziki ya inje. Pourquoi muziki ya inje mnakatala shindo piga muziki ya kunyumba? Nasikia, tupende bitu yetu, tupende bia kwetu. Awa bafana batoto kama ima generasyo ya batoto badogo. Plisi bana komala bana nasikia miziki ya inje. Inabanda bana ipenda ile. Plisi bana penda ile. Mutu anapenda ki anasikia. Unaona? O, ukipiga par exemple, nasikia badije biko na motif. Esi akipiga miziki ya Burundi batu wanafika wana ikala. Ok, chone basaidia kitu mwa badije. Una wakati unapiga miziki ya Nigeria batu wanacheza. Kisha unapiga miziki ya Burundi batu wana ikala. Jikaushe. We piga ile muziki ya Burundi. Piga ayo ifatisha hata tatu uone kama watashimama. Hakuna mtu mwanasha kunywa pombe umutilie, hata umutilie muziki tu moya hivi atashimama kancheza. Mtu usaki kunywa pombe yeye ni luenge tu. Anaanza kujichezea. Alors kiko pale ni kusaidiana, tusaidiane. Tupeleke muziki. Kama uko unapiga ile muziki. Usipige juu yako wewe. Piga juu ya inchi. Napiga hii muziki juu muziki yetu wa inchi uende mbali. Tuache mabifu ya burofa. O basanii baanza jivuna. Fanya kazi yako usifatane na msanii. Msanii fulani alivuma akapata franga akutujali. No. Achana ile ideolojia kusema sasa msanii fulani alifanya hivi na hivi na hivi. Wakati uko DJ au kuingia bu DJ juu ya msanii, uliingia bu DJ juu ya kupiga muziki ya inchi. Fa promosio ya muziki ya inchi. Ndio sisi nikutoa ile example ya kusema ke ni kama football. Wewe uko DJ, wewe ndio unaongoza, unapeleka muziki ya inchi. Ni kama joueur. Aye tena unakuwa kamata tena match kwa football kwa cheza, wewe tena wewe joueur unakamata huko unataka kabumu ndio yesa muone. Ndio ile ya kusema kama unapatia, maji mmekuwa piga muziki, ule piga muziki yenu, unapiga muziki ya inchi. Wewe sio unapiga ile muziki kwa sababu ya Tanzania. Diamond anabeba trophy. Sasa bebe ile trophy ni pekapi, sasa peka kwa Tanzania. Tanzania mafika inatangaza kama inakamata East Africa nzima. Pourquoi ba DJ mwezi mkapenda batangaze siku moja Burundi na kamata East Africa nzima. Ndio muone kama muziki ni concurrence ya mainchi.
Sa wakati mnaendelea kuwapiga, maana mnaendelea kuwapatia nafasi, mnaendelea kutuvumukuvuta miziki ya inchi. Na wakati mnapiga miziki ya inchi sana, zile makampuni zinasikiaga. Zikishasikia sasa miziki inapigwa sana, ba natafutaka bale ba artiste. Kisha unawapatia franga. Ndio mnakuwa na baadaye Diamond banakuja hapa wanabeba ile masamio ya mafra yote banaenda naye. Mnalalamika, "Oh, banapatia Diamond franga mingi." Ah, banampatia vile junjo mwenye ndio miziki mnasikiaga. Ndio miziki inapigwa, miziki yake ndio inajivumia yake hapa. Bien sika nafaa miziki ya bien. Banasemaka bazibia kitu kizuri. Ndio bazibia kitu kizuri. Meku hapa sasa hapa kwetu banazidisha. Na hata chansoni mbovu. Banaifanya ndugu yangu nakwambia na chansoni mbovu. Banaifanya hapo promotion ya kinguvu kama ni complex atuini nini. Unafaa mashanso za bien. Mtu kafa unafaa chanso unaituma kwa msanii wa nje, unaituma hata miko ndani Dulisesi nilifanya kama ya love you. Nilimtumia nayo akasema no. Champagne mwimbo kufanywa Burundi. Mimi nikamwambia Dulisesi, Burundi ya leo sio Burundi unajua zamani. Burundi ya leo ni hii Burundi kuna banatasha banaimba na bafali leo. Burundi ya leo ni basatibi kuna banaimba na basilei leo. Burundi ya leo ni ile unasikia Jux alitoka hapa, balikuwa safanya muziki na Fizzo, akapenda ile ile isugua na kenda kenda kaitoa kule na sio ngoma yake. Njoo Burundi ya leo. On est en train de travailler, tout on a bossé, Douli. Chanson yangu ile ilifanywa audio Burundi, clip ilifanywa Burundi. Non, alors à partir de maintenant, jua kama Burundi sasa hakuna mchezo. Sasa champagne, turudie kwenye point. Hivi unahisi kwamba hii vita ambayo umeianzisha au umeshaianzisha tayari, umeanza kupiga debe sana. Baba watakusikia, utaiweza mwenyewe. Bora kama usupportiwe hivi sawa, Big Fizzo anakuja. Satbi anakuja na na kumbe kuna video yako umepost ukasema Satbi mwenyewe alikwambia eh bana hii vitu ulivyoanzisha umejitolea sana. Sasa utaweza mwenyewe baba? Sasa bana sema hivi. Kila kitu usitumainie kwanza batu batu biko pembeni. Kama unaanza kitu sawa kiseme. Kiseme. Ongea. Batu biko na akili na batu biko wanaona. Aizaki uko pale uko mtu mzima na akili. Uko naona. Nona mwepeke, hakuna nani mwenye ajui kama Burundi ya bapigi miziki ya Burundi. Nani mwenye ajui kama DJ ya bapigi miziki ya Burundi. Tunaenda mabwati, nani mwabijui. Sa wakati mina kiongea vile, sawa, batu wanasikia. Nagisi batu wanasikia, usiona seme juu mina kianza leo, eti itaishia pale. No. Avec le temps pole pole, kidumu waisha onge. Sio kama ulifuata na interview Kidumu aliongea. Kidumu alisema, aliongea nasema ukienda siwi Kongo unaona wakongomani wanafurahi na nani na rumba ya kwao. Ukienda sijui nani Nigeria unaona Nigeria wanafurahi na ngoma za kwao. Kwa nini kwetu watu wapende furahi na nyimbo zetu? Ulifungula kabare. Sawa. Ile kabare unasema sema wewe kabare nifungula kabare. Ile kabare inasaidia nini basani? Inasaidia nini muziki ya Burundi? Anakuambia kuna wazungu walimkuta Kenya. Balipita club moja fulani hapa. Nagisi baliingia mu club nagisi balitoka sawa abakusikia hata muziki moyo wa Burundi bakampitia Kidumu Kenya akambia Kidumu wewe Kidumu kwa hapa wewe unyo nikala hapo kwa tutia fujo na jitapa mimi njo Kidumu mimi njo Kidumu. Tulienda kwenu Burundi tulikuta banamke bazuri Burundi vraiment iko bien lakini Kidumu tunaingia mu club na sisi tunatoka tusikii vyenu binatia haya binatia uzuni Kidumu ikamuuma sana sasa si nikawa banamcheka nikawa banakucheka. Fizzo alinia Fizzo Aisha bisema ye peke alibiniambia na mkifuata mfuate muulize kukozi aliingia mukozi depuis alikala mukozi kuko ba kongole walikuwa mule saba na mona Fariaz bakapanike Fizzo yo brother tunakuona sana yo sisi tunaishi Bukavu nini Fizzo anamwambia yo brother wewe ndio msanii mkubwa sana hapa vema tunakupenda kwa king hivi na hivi na hivi Fizzo anabasalimia tu avec calme ni star mais depuis alikala pale DJ kukule Nana yaka ma elema iko ndani Fariaze kumu na kuko bageni biko umu wanamona Fariaze wanapanike ata ngoma moya Fizzo bakupiga ata ngoma moya Burundi bakupiga Fizzo alishimama akaenda pale nisikilize alienda pale akamnyang'anya akalomba mikrofoni DJ akampatia akamwambia simamisha kwa muziki akashimamisha muziki Fizzo akasema hivi akamdeza bwana hapa tuko Nigeria au tuko Burundi akaza hapa tuko Nigeria hapa tuko Burundi vraiment legende kama huyo ule alianza muziki mbele hapa amedii Fizzo anaanza muziki mbele yao Babrice Melody. Ni batoto kwake. Kini leo angali. Eh, ni batoto kwake. Ni batoto ule brother ni senesi ni legende. Pourquoi mpende kupatia ba musicien valeur? Johnny munatia bifu. Ba DJ. Johnny ni munatia vitu moya hivi. Unataka ujoneshe, unataka nao kuwe star. Basha anza imba, unaona vile? Basha anza imba. Ba DJ. Aha. Leo kuko basanii benye, leo kuko basanii benye, banakuwa alilia kitaka sikilikane yaende imba na DJ.
B-Fest featuring DJ kama fulani. Mm. Tingorongoro featuring DJ fulani. Sasa unaenda kwa ule juu usijulikane. Aone kama muziki nakufa, iko nakufa. Leo DJ anakuwa na power kuzidi artist, unabijua vile? DJ leo anakuwa na power kuzidi artist. Lakini kulikuwa nani moya hivi kule beach. Kulikuwa kama ni nini evenema moya ilikuwa kule beach. Bali nilipisha 10,000 kuingia. Sawa? Ndugu yangu Isaac kama hukukua pale Mungu wako alikuwa. Kulikuwa plein akrakie. Mimi nilisema eh kumbi Burundi watu wengi wanapenda muziki. Lakini hawapatii watu muziki. Bana wapendejesha muziki ya nje. Nona eh wewe una vraiment una watu kisibana yala hapa. Ah watu nakumbuka bako wanakuyama periode ya basosoke. Ile periode hakuna muda wa kusikia muziki ya nje. Ni muziki ya Burundi tu. Nona mko unafuata ni RTNB. Sawa, panda shuka ni LTNB, ni miziki ya Burundi tu. Batu wakua penda ni miziki, mkienda kule Saga Plage. Saga Plage na yala ni play ya kakake. Saga Plage ni moto. Njobi lebe niliona kule, sasa hapa juzi, kule ku beach. Pale kani ku old beach, njobi niliona ku juzi. Sasa pale batu unawaba nafata nini? Banafata pale ba DJ juba nawapigia ka miziki ya inje. Sasa, leo, sawa, si, nasema wazi kweli, ni Kidumu, ni Fizo, ni Satibi, ni Natasha. Sawa, afanye konsere ya 5,000 francs bou afanye pale ku World Beach. Unisikia bien? Apige play ya vile ilikuwa pale. Jamais. Na njo atapiga guitar, ataimba, anaenda mu studio, analipa franga, anafanya audio na video mamilioni. Me DJ mwenye anatelecharger mwimbo ku 1,000 francs. Unaona plein? Me mwenye anatoka jasho mishipa na kala chini kuna concentré sana to ile mwimbo. Ile mwimbo ikienda nje, ikiingia mu top 10, banaandika pale Burundi, banatire chanson. Banatire drapeau Burundi. Imagine ça ule mtu leo ana valeur. Artiste ça y ana valeur, DJ anakuwa na valeur. Na ule DJ anapiga nyo muziki ya watu, musicien mwenye anatunga, anatetea inchi, anatangaza drapeau ya inchi, ana tena valeur. I say hii hapa inauma sana. Lakini kuna baadhi ya wasanii wengine wameanza kupiga vita baba. Hii vita ndio maana nimekatanguliza ile swali nikasema utaliweza. Happy Farm alikuvamia baba, kaposti kasema haiwezekani. Ile unajiombea sasa kama unajiombea kupigwa. Nilimwambia wazi. Nilimchana mimi siogopaki. Ni muziki niliwaziri. Tunaambiana kweli. Kutukana mtu ndio mbaya. Eti ngo eti msanii Musani unalilia kupigwa klabu maki uko underground. Ukisema msanii analilia kupigwa klabu ni underground. Maki Fizo ni underground. Maki Kidumu ni underground. Fizo anabisema kila siku mupige muziki ya kunyumba. Kidumu anabisema kana kila siku mupige muziki ya kunyumba. So ukisema vile unaandika vile, maki unamaanisha kama Fizo ni underground, Kidumu ni underground. Kwa mengine wa artiste binyaba, kwa shindwa kujitokeza, wanaogopa kuongea. Wewe unaogopa kuongea, sengo ba DJ hata piga muziki yako. Wewe unaogopa DJ asipige muziki yako na aipiga. Eh hey, unaogopa hai? Aipiga kesho unaogopa siipige hai. Ni hatari kweli. Ukisema vile, unamaanisha kwamba bale ba brother nabo ni underground. Unasikia? Alo. Kwa kumaanisha kwa kuonesha kwamba kuna interview moja nilifuata hapa nyuma ya Bruce Melody. Anasema kwa kusema muziki wetu ukwe mkubwa sana. Tulipambana sana. Zamani tulikuwa tunasikia ni ba kamilioni tu. Ba Saida Karori, tunasikia sijui ba Kira Dodora. Mbona yeye comment hata kwangu pia? Hey, ba Kira Dodora, ba ke bali tu domine sana hapa. Lakini strategy tulitumikisha. Tuliwakimbiza. Tuliwakimbiza. Ulisikia? Tuliwakimbiza. Pale pako code. Ile kuwakimbiza, sikia neno lingine aliongea yeye kwa mkodi. Akasema hivi. Ngoma yenye inaweza ikahiti hapa. Ngoma yenye inaweza ikapigwa hapa. Maana yeye ina hiti dunia nzima. Inamaanisha nini? Maana banachagula kama nyimbo za kupiga kwao. Sio kila ngoma tu ikuye DJ tunaona unajisikia tunaosha kwa tu chef. Mwimbo tu mwaya mtu mwaya hivi kama ni wa Jamaica alitoa tu ngoma naona zikamata tu pale. Ale bani ni madali. Mara ushaza vuruga watu mbwate. Supige muziki Burundi. Bila kwa vusuka vuruga watu kuna bakoroga. Nice. Unasikia? Ndio maana tupambane. Tusaidiane, tupige miziki ya kunyumba. Itasaidia miziki kuenda mbele zaidi. Unasikia? Oh, aseme msanii anapigwa. Nani mwapenda kupigwa klabu? Msanii gani mwenye apenda kipigwa klabu? Nani? Aje aseme. Na ile klabu, ile miziki. Yeye kwanza, yeye ni famba njole sema. Yeye famba kwanza. Sana toa miziki. Kama yeye anasema muziki ya mzuri nyo najipelekaka. Akwenda toa basi miziki shakamata ile. Sasa toa muziki. Afike ni kamata itiem kabati. Okay, ni anapeleka kwa radio. Njole anapeleka kwa DJ. Kila kitu ni promotion papa. Nice. Kila kitu ni promotion. Okay. Kitu kikishapigwa sana, ukishaisikia sana, utapenda na utaimba.
twende mimi na wewe tufanye hiyo kazi. Mm-hmm. Twende tunatenda mabichi. Mm-hmm. Tunaikala ku bichi kimya. Tuanze sikia muziki. Mm-hmm. Sawa? Bakipiga muziki 10. Ushasikia tu moya ya muziki 10. DJ asiyuka tuko pale. Ukisikia tu moya ya Burundi mwele muziki 10. Mimi nakupatia hiyo. Lakini champagne jambo lingine kama ngoma yako I love you. I love tuanze kwa I love you kizunguzungu mpaka me and you. Ni ngoma moja hivi za polepole za polepole za polepole. Sasa hizi zipigwe disco? Mbona biko unapiga muziki zingine? Uko unasikia unaingia mbwatu unasikia muziki za banyagwanda za polepole wanazipiga. Mbona unasikia sometime unaingia mbwatu unasikia wanapiga ima muziki ya balikiba ya polepole. Sasa sipi kwa nasipiga, ungea klabu unaisikia manipiga kabisa. Kwa polepole nachezeka, madije wanaichezesha kabisa. Papa, uko ingia mklabu, unasikia siyui nani. Mwini mamisiki ya fali. Situ kwa tunengi unaisikia ikama mwini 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 matata. Mwana mwana mwonengo do matata. Sipi kwa manipiga. Sawa ipigi. Ne sasa. Nice. Sasa, sumake mwake unikana kama. Nesetu kuna, situ kuna juhisa tasijui. Oh, mwana tata, wataka mamisiki za kucheza. Hale kwa, akwa, keskili ya, keskili bapa, keskili ya. Nani atacheza hiyo? Mais on a piqué un bouton. Quand on a speedy, bouton. On a ce qui est ingoma, on a ce qui est fait. Ingoma, c'est un madiba. Eh, on a piqué un goufou, bouton. Tu as dit, on a piqué un bouton, on a piqué un bouton, on a promoté à Endembele. Si on a promoté, on a dit, on a dit, nataka ngoma inaiti nje mpaka na Murundi wote mwenyeko kule nje ajisikie raha. Nice. Anasikia raha kusema hii ngoma ni ya kwetu. Nice. Okay, fresh kabisa. Champagne inaonekana bila bonika nafisi shavu iko na hasira sana juu ya watu ambao wanachezea muziki wa nyumbani, lakini sio mbaya. Champagne malalamiko anataka success. Njoo inaua banapenda usifu bavume. Ndio probleme, ndio maana unaona tabasha zaimba unasema kuna seko na mise ana kata kwanza bam hiyo DJ jani inasema inapiga vile kwanza unasikia anafaa hapo vipi watu wamjibia hapo poa ya is DJ jani anataja jina lake kwanza chichi utaniambia ule atapiga ngoma yako bora apiga ngoma Davido jona ya Davido haiko yake hapa iko hili sasa 10 ndio yeye ni bujinga. Okay. Ni yeye ni bujinga. Baadhi ya DJ wengine wanasema hamna shukrani hata waliza amshukuru. Narudilia tena. Sasa uko unapiga DJ, sasa uko unapiga muziki. Mwakili yako usitie wazo ya kuwaza nani? Ya kuwaza nani msanii? Waza njo inch. Unaona? Ndio hivyo. Alors il faut kupambana tupambane juu ya muziki ya nyumbani. Tupambane juu ya muziki ya nyumbani tusaidiane. Kuna wasanii wako naogopa kuongea. Mimi siogopaki mimi nasemaga. Nice. Mimi haiko ni muziki sio aseme au politique uko na chafula hivi na hivi ni bia muziki mizitu ni loisure. Oui, il faut muongee na watu kwa kusema mkosoe mwambie kweli. Bwana ni hivi. Champagne. Tia njoo muziki ya inchi. Okay, sawa. Mr. Champagne, tumeshakusikia sana. Lakini tufike kwa tunatoka mwezi mambo kidogo. Tuingie kwenye maisha ya kawaida haraka haraka kumalizia kipindi. Champagne, swali gani la kijinga ambalo ushawahi kuulizwa mpaka leo na sio jamani wahi kuniuliza upuuzi kabisa. Ilikuwa ni swali gani? Swali ya kuniuliza, kuniambia kuna swali mwa bali niuliza kaseme. Wase kama niko nalala na mwanamke mimi na kawia mimi nitenga pi. Ni hatari kweli. Ya serio swali livuga kani kama hiyo ni swali ya kijinga. Ni mtu mwali niuliza kasi tata jina yake. Aliniuliza hiyo swali. Mimi unaona ile swali ya vile nikaona kama ni swali ya kijinga. Sio maswali ya kuuliza. Unaona hapa na watoto wanafuataka hii emission. Sasa ukianza sema sio mimi na kawiaga for example 15 minutes au 20 minutes wala mimi nafaa tu 2 minutes. Ukisema 2 minutes mwanamke bana kuchukia ajabu. Huyo demi nite. Siwezi ya kutoka nae. Kwa mwanamke anapenda yake hata samzimu. Okay, sawa. Mr. Champagne, kitambo sana uonai na wazazi lakini. Ya, mamangu isha kufa. Sipa mzee. Ya, mzee iko me. Ya, siku ni muda mrefu hatuonani me. Sometimes, sana hii korona ilifunga mafrontiere mtozo katoka. Okay, watu waga wananiulizaga sana. Sipi, Champagne anafanya kazi gani licha ya muziki?
Mr. Champagne ana kazi ingine, kazi njo, miziki yake njo kazi yake, niliuza gari juu ya miziki, bafana waliuza, na hivi natambia bafana tena tuangali kitu mwaki ya kufanya, na biento I chanso ya UNM itapita mutrasi, ya tuona pambana, na deja Uganda ilipita, Tanzania ilishanza pita, Rwanda ilishanza pita, Kenya ili le siku ilitoka ikanza pita, donc East Africa deja iko napita kila siku. Toto nangasa kisi itrasi nako juu yanzo pita, donc njo kazi yangu, miziki njo kazi yangu, men, na kila kitu kiyote mina tegemea ni bafan, bafan njoma nanifanya kila kitu, ata sometime na kutako fana piga tu telefone, prrrr, alo champagne, na kutumia saki ya bunga, uende fasi fulano kamate franga ota, iyo itako saki ya bunga na kuzi, juu ya nini jumi na bafreshaka, na bafanya kazi ya bien, we imagine mu 60 jours, natoa klipe tatu, audio tatu klipe tatu, c'est pas blague, ni travail ni konafanya. Video moja pale najua ikai chini ya milioni mbili. C'est ça, wasa unakuta ile kazi mtu konafanya. Bafana bana kupenda ni lazima bafana bakuendelee kukusupport bali ni bania hapo kwa artiste bali ni balikuwa na ni banaongea vibaya champagne spati show so nakuta ile show unapiga kale ni spati show lakini niliuza gari bafana bali uza gari mwelele muziki mbona unaonekana ukipiga kale huko Mungu anafungula huko unaelewa hicho kitu champagne unafikiria kama mara nyingi kama haupo mfano kwenye ile timu yako la washikaji wako ambao mnakuwa nao sana kama haupo unahisi unakuwa unaongelea nini kama si ipo siwezi jua lakini mtu anakuwa anajitandika kila kitu anaanza kaongea vizuri sexy anaanza kaongea vibaya rafiki yako sana kwa na muziki ni nani rafiki yangu sana na muziki ni kwa sasa ni DJ Pro yeah kwa nini sasa kwa nini umemchagua yeye sana wewe karibu njoo tulikutanisha ndio wengine kama haziji kabisa wote tunaongea fresh lakini tunaongea tu fresh lakini sio kila mtu njoo akue rafiki sana wa karibu ajue vitu vyako vyote ya wanawake wa kimuziki hapa nyumbani wasichana ambao wanaimba muziki wanafahamika mwanamke gani ambaye una focus sasa mimi hapa natamani siku moja nipige naye chuma hii kuimba bote bote kuna yule ambaye una focus sana huyu hapa nikipiga naye kitu na tunaua bote ya kabisa ndio Mae sana sana nani dada yetu Natasha dada yetu Natasha iko vizuri unakuwa unamvizia sana iko vizuri sana jule mkifanya kazi ni kazi na inapata promotion kubwa ya ni mtu mwenye akifanya kazi anafanya kazi na anatia roho yake yote pale anatia akili yake kuna mwingine atasema mnaweza mkafanya kazi na asijali ile kazi na asihangaiki na anaipotezea mimi Natasha mkitumika mnatumika kwa unaona anatia ke nguvu yake na yeye ndani c'est bon c'est très important ça sasa kuna mashabiki wengine wanaenda wanauliza shampata kaa single mpaka lini ndio niko na napambana polepole lakini tutaoa tukuoa sio kukimbilia kimbilia basi tuache kuoa kutambulisha shemeji sabi kutambulisha de mwangu sipendi mcheze hivi si problem mama sipendi kutia de mwangu kwenye social juno kimtia kuna kwa watu babaya wanaanza namwambia mabaya ya bongo anza kanyona nafasi anipiga foto na mtumi unacheza wewe ni hatari kweli Fungulu yangu. Okay. Nikoshi kama nikuwa wapi. Ulikuwa pale baba. Shapa ni unapesa ngapi mfukoni? Hapa. Ya wapi sina franga mingi. Niko kama niko tuna hapa saa sina lari. Bafana simu nitumi lari. Niko kilize masiku ajabu. Ni hatari kweli. Ni majina yako ya kweli kabisa kwenye kitambulisho. Unatumia jina gani? Ili kuestedi na wafu wanaagiza hela. Ah, Sebastian. Sebastian Mukobelwa. Sebastian Mukobelwa. Unayani kwa nasema? Kuna kwa watu wengi unasikia na unasema wewe mkongomani ule. Wewe sijui mkongomani. Kwa artiste mwani usikia anasema mkongomani ule. Mara mingi hata Ismail na Zoya muona mara mingi wanasema mkongomani ule. Unaona mimi nasema gaji. Naweza kuwa niko mkongomani lakini niko na susia Burundi kuzidia wewe Burundi. Unanisikia? Unaweza kaniita mkongomani lakini mimi natumikia Burundi kuzidia hata wewe basi wewe kuzidia wewe ya Unaweza ita kongole, mais moi j'aime Burundi, napenda Burundi, natumikia Burundi, nafa fierté ya muziki ya Burundi, je travaille pour le Burundi. Mr. Shamashoa kupigwa kachi? Baada vyanifikia ye. Niko sana unasi muna ipiga kachi, mwada vya ni nampiga kichwa. Lakini shawai kutapeliwa? Kutapeliwa, shawai kutapeliwa. Likuwa kwa vipi, likuwa nini, likuwa wapi, likuwa fanya, wale kuja vipi kwa zawachikani? Wasuto si vengi. Sasa wasanii ni basutu. Nikutaiwa wasanii basutu mwa Burundi. Sasa kama black jini usutu. Ni atake kweli. Nani mwingine ni sutu sana? Nani? Ando mkutapelia. David Ondo ni sutu sana. Nani mwingine? Chuo ni kutaiwa wasanii basutu. Atafamba na iko pamoja wasanii basutu.
Unaya busuto na manisha nini? Mtu mwenye anaenda pembeni anaenda kukuongea. Anakusema na anakusema. Anakusema. Nani mwingine ni suto? Kuko nani? Attacking plata naye naye anasema sema sana ule. Akikala pembeni. Nani mwingine? Hao ndio ambao umesheka wachora kabisa. Eh ni basuto sana. Eh. Na sio bien. Sio bien. Sawa. Mr. Champagne. Sometimes inafikiaga mtu anakumbuka tabia ambazo alikuwa nazo utotoni anacheka kabisa anajicheka. Tabia ambayo unakumbuka ulikuwa nayo utotoni ilikuwa ya tofauti kabisa kwa tabia gani? Tabia nilikuwa nayo utotoni. Ilikuwa ka hello unaona aje tutumike tena. Kidogo utakate. Nakuja. Ubaba kwa nazunguza na nani? Yani, yoy, ni bose mwenye anataka tufanye konsert. Anataka tufanye vinemasa. Tuisikizana 11, naona 11 isha inema, kimi na mchileweshi. Kumalize. Tuende, tuende tunaongea tu, sinjo kisi emisiona kwa. Sawa. Kwa kumalizia, kumalizia champagne. Bora hata hivyo umesimama kidogo. Mimi nataka kitu kimoja hapa. Tusaidie uchike mic alafu uimbe hapa hapa tu hapa. Tumalize kipindi. Unaona hii grifu inaitwa Givenchy. Hii ni Givenchy. Hii nguo iko pei ajabu. Hii grifu inaitwa Givenchy. Unaionaga ni ba nani banevala ni ba 50 cents si unaona. Mbona utimena bodyguard champagne? Sio utimena bodyguard Mungu ndio security yangu. Hakuna binadamu anaweza kukuchungia security basi kudanganyaki. Sawa. Chama kuna mtu anapendaga sana maono yako sana. Fanya kama una zile zile. Apenda kiuno eh. Harakata tata. Ching. Chikiki. Kama ta. Ni hataki kweli. Chama mimi nakushukuru sana. Sawa sawa, merci beaucoup. Tulikuwa na Mr. Champagne, tulikuwa na Yagarero. Tano kanje vile kwa muziki wewe yabivuze You and Me ni video nziza channel kwa kusoka ya Mr. Champagne. So big up sana bro, alafu wewe unataka mafanikio mema. Yeah, asante sana abafanzi banje na bakunda cyane. Musapote, msupporting ya artiste. Baptiste bachu, Baptiste bawe, Baptiste Bego. Na biso jabuke buke. Welcome, my name is a classic Juma Jux behind the camera. Bye. Isaac TV.